Pia hapa na pale ili kujitafutia usafiri mwingine wa kuweza kuelekea katika makazi yao, lakini hali bado ni tete. Kwa hiyo tunaangalia mojawapo wa abiria walioshuka katika magari haya tuweze kuongea naye ili kumjulia ni kipi kilichojiri au ni kwa namna gani anaweza akatoka mahali hapa na kuelekea katika makazi yake ya kawaida. Kaka sasa hivi. Salama hivi. Salama. Jina lako tafadhali unaitwa nani? Mimi naitwa Mbwana Musa Yusufu. Nimekukuta mahali hapa na hali halisi kama inavyoonekana, labda na wewe ulikuwa mmoja wapo wa abiria aliyokuwa Kariakoo. Kwa sasa hali ilipokuwa hivi, ni njia gani labda unaweza kutumia ili kuweza kufika hapa? Hamna jinsi, inabidi usubiri maji yapungue ndio tuvuke. Na ni kauli gani labda mliopewa kutoka kwa madereva hao magari ya mwendokasi baada ya kitu kama hiki kutokeza? Ni kauli gani waliotoa madereva hao magari ya mwendokasi? Maana magari yao yote yanaonekana yamekoma. Wamesema tufanye subira kidogo ili asija akatokea. Hili nadhani serikali hata wenyewe mpaka sasa hivi washaliona, nadhani watakuja kulifanyia kazi. Nashukuru, asante. Asante. Pia nipo na kaka mwingine hapa, naye anaonekana atakuwa ni dereva bodaboda. Kaka sasa hivi. Nzuri, habari yako? Salama. Jina lako tafadhali? Mimi naitwa Jafari Shabani Rutingo. Asante sana. Habari za kazi? Namshukuru Mungu. Inaonyesha kwamba ujenzi wenyewe uliojengwa hauko madhubuti. Inavyoonyesha kwamba ujenzi uliojengwa ni wao kwa maana ya kwanza. Wao wa pili wamerudia ule wa kwanza. Ilitakiwa huu ujenzi wangeinua kidogo, hii hali isingejitokeza kama hii. Na hapa bilishi kanenda rudi hapa. Ujenzi uliofanyika mara ya pili hujaonyesha matokeo yoyote tofauti, labda awali maji yalikuwa yanajaa sana zaidi ya leo? Kwa kweli, kwa uhalisia haya maji ya hapa bado hayajapatikana mtaalamu kuweza kuyapitisha kiurahisi, kwa sababu maji yanavyoingia baharini sasa, hizi maji kama imezijiwa bahari inarudisha maji. Sasa kama mnavyoona hivi maji hayakauki hapa. Mara kwanza nilikuwa naangalia upande wa huku, maji yalikuwa yanakauka, lakini sasa hayakauki. Na pia hapa inaonekana kuna madereva wengi wa bodaboda wamefika katika eneo hilo. Nadhani labda bodaboda zinaweza zikasaidia watu kuvuka katika eneo hilo lililojaa maji mengi. Kwa kweli mimi mwenyewe Mungu ndio kanisaidia. Mara kwanza nimevuka, nimekwenda zangu Magomeni. Wakati nimerudi nimepita njia ya mwendokasi, lakini nimefika katikati hapo nimevutwa na maji ndio niangushwe. Kwa hiyo unawaambiaje madereva zako, maana wanaonekana wengi wamekaa kule na tarishi. Ni kweli kabisa, na washauri wasisubudu kuvuka haya maji kwa sababu mimi maelezo ni hatari. Asante. Mtazamaji wa Global TV, ndo katika eneo hili jiji la Dar es Salaam, eneo la Jangwani, maji labda vinaweza vikawa ni msaada kwa abiria kuweza kuvuka eneo hili kwenda upande wa pili, vimeshindikana, ambapo unaonekana madereva bodaboda wamefika katika eneo, imekuwa ni tete, haiwezekani. Ila wengi wao wamekuwa ni watu ambao sio salama, kwa sababu tayari wameshaanza kuwakwapua watu vifaa vyao na kukimbia navyo. Kwa hiyo hii ndio hali halisi inayoendelea mahali hapa. Tutaendelea kuwapatia vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea katika eneo hili, ambapo mtu hawezi kuvuka kutoka Kimara kwenda mjini na kutoka mjini hawezi kuvuka kwenda eneo la Kimara. Mtazamaji wa Global TV Online, bado tuko katika eneo hili hili la Jangwani, ambapo hali si shwari kabisa kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika eneo hili la Jangwani. Maeneo yao husika la eneo la mjini wamekwama huku, maana hakuna kitu chochote kinachoweza kusupport kuvuka katika eneo hili. Na pia waliokuwa katika eneo la upande wanaotokea Kimara nao vile vile wamekwama katika eneo lile lile, kwa sababu maji hapa yamejaa na daraja limejaa kwa kweli. Kwa hiyo hali ndio ilivyo katika eneo la Jangwani. Thank you.
Na mtazamaji wa Global TV Online, hapa nimekutana na baba mmoja. Shikamoo. Marahaba, hali vipi? Jina langu naitwa Yusufu Chola. Na wewe unaonekana ni mmoja wapo wa abiria waliokuwa wanatoka mjini kuelekea eneo la Kimara. Nilikuwa naelekea Magomeni Mapipa. Ulikuwa unatumia usafiri gani kufika mahali hapa? Nilikuwa natumia daladala za kawaida hizi. Kwa hiyo kwa hali inavyoonekana vipi kwa upande wako, ni kitu gani labda unaweza ukakifanya au kuna njia nyingine ambayo labda mtu anaweza kaitumia kutoka eneo hili kuvuka kwenda upande wa Kimara? Kwa mimi nilikuwa naelekea Magomeni Mapipa. Cha msingi ni kwamba naona tu kwamba nigeuze nirudi, kwa sababu kile ambacho nilikuwa nakifuata ni cha muda, kwamba niende Magomeni afu nirudi tena mjini. Nilikuwa bado nipo kazini, lakini kwa hali inavyoonekana hapa sina sababu ya kuzunguka. Inaonekana kwamba kuna njia mbadala ya kuzunguka, lakini wengine ni kwamba washablokiwa hapa, kwa sababu gari iko hapa haiwezi kuzunguka tena kwenda kupitia upande wa Kigogo. Ni kwamba hakuna jinsi, itabidi watu washuke watembee kwa miguu warudi mjini. Shukuru. Asante. Pia mtazamaji, nipo na kaka mmoja hapa, naye ni driver wa bodaboda. Sasa hizi kaka. Safi, mambo. Poa. Jina lako ni nani? Mimi naitwa Isa Juma. Wewe ni mkazi wa eneo hili? Mimi sio mkazi wa eneo hili, lakini nafanyia kazi hapo Fire. Inaonekana umekuja hapo ulikuwa unataka kutoa labda huduma ya usafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Ndio, hapa nimekuja yani na maana nikipata abiria najaribu kusovu kumpakia kumpeleka kumtoa hapa kwenda sehemu nyingine pia. Kwa hiyo unaonaje wewe usafiri wako bodaboda leo unaweza kutusaidia kuvuka upande huu kuelekea upande wa pili? Usafiri wa bodaboda kwa hapa hauwezi ukasaidia kuvuka kwenda upande wa pili, kwa sababu hapa maji ni mengi sana. Kwa hapo ukijaribu kuforce kuvuka unaweza kayakatokea madhara mengine. Labda uchukue abiria hapo mzungushe kupita sehemu nyingine ndio endelee na safari. Lakini kwa hapa sio rahisi. Inaonekana lakini vijana wengi wa bodaboda wako katika eneo hili kama wanataka kutoa msaada fulani. Tupo tunavizia vizia abiria, wakitokea abiria tunapakia. Kwa mnapikia wale abiria ambao wanatoka. Wanaoshika kwenye magari, wanaotaka kwa labda wana haraka, tunaweza tukawazungusha kupitia njia nyingine tofauti na hapa. Hapo ipo njia nyingine ambayo mtu anaweza kuzunguka. Hapo ukishamchukua hapo unaweza kupitia kule ukaenda, unaweza kuzunguka Salenda ukampeleka na kokwenda. Maana mvua zimenyesha jana na leo, yani tukiwa siku mbili tumekuwa zimenyesha, lakini hali inaonekana hali kwa ukweli ni mbaya, kwa sababu hata miundombinu hapa sio mizuri. Hapo wangejaribu kufanya miundombinu mizuri wakapainua ingekuwa ni vizuri zaidi. Kwa unataka kusema labda ujenzi ambao uliofanyika mara ya pili haujasupport? Ujenzi kwa mara ya pili haujafanya kazi yoyote, kwa sababu hapa pangeinuka zaidi ndio ingekuwa vizuri zaidi, kwa sababu pako chini. Haina shida. Pia naendelea kuwa hapa katika eneo la Jangwani, mtazamaji wa Global TV. Hapa ninaangalia baadhi ya abiria ambao wameshuka katika usafiri mbalimbali, wakijiangalia ni kwa jinsi gani wanaweza kutoka ka eneo hili. Unaona kama hivi mafuriko dadangu. Wewe ulikuwa unatokea wapi? Mimi nilikuwa natokea Kitumbini, nataka nikapande gari niende. Hiki tufanyaje sasa? Kwa hiyo hapo unataka kurudi mbokea au labda ndio kama hivi bora. Au nyewe mnaionaje hali hata nyinyi wenyewe mseme? Daraja kama hilo lingetakiwa liwe kubwa ili maji yaweze kupenya. Sasa daraja lenyewe limekuwa chini sana. Nashukuru, asante. Haya, ubarikiwe. Oya.
Okay, mtazamaji wa Global TV Online, hii ndo hali halisi ambayo ipo katika eneo hili la Jangwani. Kama unavyoona magari yamekwama hapa, hayawezi kutoka eneo moja kwenda upande ule wa pili wa Kimara, na leo upande wa Kimara hayawezi kuvuka kuja upande huu wa kuelekea Kariakoo. Mimi ni Felista Masai ambaye ninaripoti habari kutoka eneo hili la Jangwani. Endelea kuitazama Global TV Online, pia tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter Global Habari, YouTube channel yetu ni Global TV Online. Subscribe uendelee kupata habari nyingi na matukio mbalimbali yanaendelea kutokea hapa hapa Tanzania. Mimi ni Felista Masai.